Muziki ni mawazo. Muziki ni simulizi, muziki ni matendo, na muziki ni maisha. Leo katika kuongelea muziki, tutamsikiliza mwanamuziki wa kike, mpiga chombo cha muziki kiitwacho Ganun, au wengi wakifahamu kama Kanun. Chombo hiki cha kale sana katika historia ya muziki, ambacho kinahusishwa katika familia ya Nues, yani string family. Na kwa kawaida, vyombo vya muziki vya kale vimegawanyika katika makundi ya vyombo vya Nues, yani strings, vyombo vya upepo, yani woodwinds, na vyombo vya kupiga, yani percussions na keyboards. Kanun ni chombo kilichokuwepo kwenye muziki wa mwambao kwa karne kadhaa tangu kutambulishwa kwa muziki huo pwani ya Afrika Mashariki. Lakini chombo hiki kimekuwa maarufu na kikipigwa zaidi na wanaume. Bi Mariam Hamdan ni kati ya wanamama wachache wanaopiga chombo hiki hapa nchini na kukuza muziki wa taarabu asilia kwa kufundisha na kujifunza zaidi upigaji wa kanun. Naitwa Mariam Mohamed Hamdani. Nimezaliwa, nimesoma, nimekulia Zanzibar. Na hivi sasa mimi ni mstaafu. Nimemaliza secondary hapa Zanzibar, baadaye nikaenda nje kusoma nchi mbalimbali, na nina shahada mbili postgraduate diploma katika communication policies and planning, yani mipango ya mawasiliano, na moja ya international relations and development, uhusiano wa kimataifa. Vile vile na diploma za journalism, uandishi wa habari. Moja nilipata hapa hapa Dar es Salaam, chuo cha uandishi wa habari, na nyingine Finland. Kule Finland nili specialize juu ya uandishi wa mambo ya afya. Nimefanya kazi radio miaka mingi, nimekuwa naibu mkurugenzi pale radio. Baadaye nikawa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Vijana, ofisi ya waziri kiongozi, na mwisho nikawa katika Wizara ya Biashara na Viwanda na Utalii, na nimestaafu mwaka 2004. Hapo tena baadaye nikawa katika Baraza la Habari la Tanzania, ambapo katika vipindi viwili, kipindi kimoja nikawa ni makamo wa rais wa kwanza ambaye ametoka Zanzibar, na nimetumikia pale vile vipindi viwili nimemaliza. Lakini mpaka hivi sasa nina uhusiano mzuri sana na Baraza la Habari. Nimekuwa katika kamati nyingi, bodi nyingi za mambo ya habari, mambo ya utamaduni. Na baada ya kustaafu nimeanzisha kikundi cha wanawake kinaitwa Tausi, ambacho hichi ni kikundi ambacho wanawake wenyewe wanapiga ala. Unajua zamani kulikuwa na vikundi mbalimbali vya wanawake, lakini wanaume ndio walikuwa wakiwapigia ile music. Kila siku malalamiko, watoto wetu wanaharibiwa, hata wakenda katika vyuo vya Kiislamu nao huko wanaharibiwa. Kwa hivyo tunaomba jamani, tusaidiane ili tuwaokoe hawa watoto na wanawake. Hasa mambo ya utalii alivyoanza kukua, ikawa na watu wakajikuta hawana tena wapigaji. Kwa hivyo tukasema wacha tujaribu, hebu kuwafundisha hawa wanawake. Na tumekuwa na kikundi kizuri ambacho tusha perform katika tamasha mbalimbali hapa pale Zanzibar, Busara, Zif, na vile vile nje tumealikwa. Tumealikwa mara moja na Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Umoja wa Afrika walikuwa na mkutano pale Nairobi wanawake, na tukaalikwa Cairo, Misri, ambao tukwenda Cairo na Alexandria, na vile vile Beirut.
Kwa hivyo kikundi kinaendelea vizuri. Alafu vile vile mimi kwa sababu napenda music muda mrefu, ni mmoja katika waanzilishi wa kikundi cha Twinkling Stars, sasa kinajulikana vile vile kama Nyota za Meremeta, ambapo mwimbaji mkuu katika kikundi kile ni Mohamed Elias, sana wa Zanzibar anamuita profesa. Mambo ya music nilikuwa napenda tangu udogo, lakini unajua mila zetu zamani, kama mwanamke husubutu kwanza kusema nataka nijifundishe music. Kwa hivyo nilianza, nilipoanza kusafiri nikaanza kama kule vyuo vingi Urusi, Uchina kuna piano. Kwa hivyo nikaanza kupiga piano, lakini sikuenda mbali. Nikarudi Unguja ndo nikajiendeleza. Sasa napiga keyboard, lakini pia nimependa zaidi kupiga ganuni. Kwa hivyo napiga sana ganuni. Na wanafunzi wangu ambao nimewafundisha vile vile wanawake wanapiga ganuni. Na mimi mwenyewe najiendeleza kwa sababu nasomea vile vile pamoja na kujifundisha pale Zanzibar, niko katika mtandao. Kuna mwalimu mmoja yuko New York anaitwa Samia Bushumai. Huyu nasomea mambo ya makamu. Hizi ni njia, sijui nizite njia za Oriental, ambapo zina njia nyingi. Kuna sika hapa, kuna nahuandi, kuna bayati, kuna saba, kuna rust, njia ambapo hizi unatumia robo, thumuni, kwa sababu njia hizi za piano zinakuwa nyeusi na nyeupe, kuna moja na nusu. Kule kunakuwa unaweza kupata robo, unakwenda na sauti zinakuwa tofauti kidogo. Utakuta kama nyimbo nyingi za Kiarabu, za Kihindi, au nyimbo za Kigiriki, za Kituruki, hizi wanatumia sana hizi njia za makamu. Kwa hivyo mwaka jana nimesimamia upigaji wa nyimbo ya muungano wetu wa miaka 50. Mimi nimeendelea na mambo ya habari. Nimekuwa kama hivyo nilivyokuambia, nimekuwa makamu wa rais mwisho wa baraza la habari. Na sasa nimeingia kwenye music moja kwa moja. Lakini sasa ninapoingia katika music na habari naitumia, kwa sababu angalia lile shairi nililoliandika la tusichezee amani. Tusichezee amani ukilitazama utakuta limeandikwa kiuandishi wa habari.
kwa sababu unaangalia duniani kwa anavyokuwa nini kinafanyika na nini kinatakiwa, na mwandishi wa habari yeye ndio kazi yake kuandika na kuelimisha, kutanabahisha. Kwa hivyo haya mambo mawili yanakwenda pamoja, bila kusema kwamba mimi nakamata kalamu naandika story katika gazeti au naandika katika redio, lakini naandika kalamu, alafu ile kalamu naitumia kwenye news. Kanuni, unajua kanuni hasa imeanza nchi za Arabuni huko Uturuki na Misri miaka mingi. Lakini kama unavyojua Zatarabu Zanzibar imeanza miaka mingi sana. Kikundi cha mwanzo kilianzishwa mwaka 1905. Ni zaidi ya miaka 100 sasa na. Na kabla ya hapo mfalme aliyekuwepo wakati ule alikaribisha wataalamu kutoka Misri na Uturuki kuja kufundisha mambo haya ya Taarabu. Sasa kwa hivyo katika vyombo vilivyotumika kimoja kilikuwa kile kanuni, na kimedumu miaka mingi sana. Mingi sana. Yaani tukisema 60, 70 ni kidogo. Kwa hivyo kimezoeleka, kwa sababu Taarabu hasa mwanzo ilivyoanza ilikuwa haitumii hivi vinanda vya umeme. Ilikuwa inatumia hivi hizi tohudi, hizi violin na tabla, ngoma, rika, na hii tena ganun. Baadaye ndo tena yakaja kuingizwa gitaa, mnatumia keyboard katika tarabu hizi, na sasa hivi ndo tarabu asilia wanatumia keyboard na gitaa, lakini hivi vyombo vingine havitumii. Sasa kwa hivyo mimi nadhani hata hao wanaopiga ndo modern sijui nini, waingize nao kitu kimoja kimoja hivi vile, wasisahau. Unajua mimi zamani nilikuwa napenda sana ile wana nini hap. Hapo imekaa kama ganuni ile. Na watazama sana, mara nyingi wa Japani, Latin America wanatumia sana ile hap. Hasa nilivyoiona ile ganun na ile sound music yake inavyokuja. Kwa kweli imenivutia sana. Ndio maana na kwa sasa hivi najiendeleza, kwa sababu mbali vinavyopiga nataka niwe zaidi. Niweze kukitumia, kwa sababu ganuni unaweza kutumia music yoyote. Ah, kawaida kuna vitu vyake vya kuvalia vile, thimble, alafu na zile rishi. Lakini zaidi vile kidole kimoja kile cha gumba mara nyingi kinafanya kazi, kwa sababu ya kuna techniques zile unazozitia inabidi utumie. Kwa hivyo kwa mara nyingine, mara kwa mara inakuwa kucha ile inaharibika, lakini inabidi lazima uwe nayo. Mimi mfano kwa sasa hivi, zamani mimi nilipokuwa kijana nikifuga sana kucha, unajua mambo ya ujana. Sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, naona mambo haya sina time nayo. Nishafika mimi sasa hivi miaka 72 tena, sio kutwa. Kwa hivyo situmii sana, lakini ukucha huu nakuwa nao kwa sababu ya kutumia zile techniques na njia mbalimbali. Mimi napenda kusikiliza music yote. Lakini vile katika waimbaji wanaopiga music ya za Ulaya vile za wapi wako vile nawapenda. Ukiacha mbali wale kina Umu Kulthum na kina nani huyu Umu Kulthum, kina Sabah, kina Warda, kina waimbaji. Lakini mimi napenda sana nyimbo za Celine Dion.
nazipenda sana vile slowness yake anayokwenda anayenani. Muziki ya Girigi wana fantastic, wana muziki nzuri sana. Hata Waturuki muziki yao ya zamani nzuri sana. Siku hizi kidogo wako wengine wanachanganya kidogo, raha ile inatoka. Kwa hivyo mie huwa nasikiliza kila kitu. Unajua muziki wa mwambao sisi tunaweza kusema kwamba kutoka Zanzibar, muziki Tanga wanayo, nani Bagamoyo, zamani kusema Mombasa, kule kuna tarabu zile za aina yake, na kila moja anatumia beats zake. Zamani ilikuwa beats za aina moja. Kwa mfano Zanzibar walianza sana beats za sharha wa ibinusu za Kiarabu, kwa sababu ndo tulikuwa tumetawaliwa wakati ule na Waarabu. Lakini baadaye tukabadilisha, tunatumia sasa hivi beats mbalimbali. Tunatumia beats za Tukulanga, tunatumia beats za Unyago, tunatumia beats mbalimbali ili mambo yanabadilika. Lakini kama unasema kwamba hizi instruments zinaendelea, kwa sababu ndio kigezo cha kuonesha kwamba hii ndio tarab. Ilikuwa unakaa wewe, mtu anapiga music, anakuwa na anasikiliza. Lakini sasa tarabu inachezwa, watu wanainuka, wanakwenda kutunza, wanafurahi. Kwa hivyo mambo yanabadilika, lakini still ili upate ile tarabu asilia au tarabu, lazima upate ile raha ya mashikio, kusikia vile vinanda kama hivyo vilivyozungumza chelo, kusikia violins, kusikia oud, ganun. Zina raha zake kuzisikiliza mashikio, zinakupa hisia fulani zaidi. Nataka kuelezea kitu, jambo fulani. Naweza nikapiga, lakini kitaka kimuingie, nitampigia kidogo kanuni ndani au violin kidogo nimtilie taksimu. Sasa kidogo inampa nini kinakuja kesho? Nini kinakuja baadaye? Ile ni hisia ambapo inasaidia. Lakini kwenye ngoma inakuwa ngumu, unaendelea tu kupiga ta ucheze. Pamoja na kwamba vile vile na message unaweza kuipeleka kwa njia zake. Sisi wakati wetu sisi tulikuwa Elvis Presley, Cliff Richard, sijui unanifahamu, Pet Boone, basi uingie tu pale 1 2 3 4 5 6 7 ucheze pale. Ndio wakati wetu sisi wa ujana, mpaka tuazima kidogo ndio unaingia tena tarabu chako tena. Lakini sasa hivi utakuta watoto wa miaka 16 18 wamo kwenye tarabu. Kwa hivyo ni juu yetu sisi sasa hivi kuimarisha hii tarabu iwe inaleta faida. Isiwe tunaingiza music ikiwa sasa hivi tunaleta uhasama, tunaleta watu kuparaganyika, tunaleta bughdha, watu kujua kutumia matusi. Tulete ule ustaarabu katika ile music ambayo sasa hivi inapendwa na wote, kwa sababu vijana unavyomwambia na yeye anafuata. Lugha ya Kiswahili sasa hivi inapanuka dunia nzima, na ni wajibu wetu sisi kuimarisha zaidi. Ingawa mara nyingine kuna matatizo, kwa sababu mara nyingine nao hawa wabunifu wetu wa msamiati nao wanazidi, maana kuleta misamiati mingine huko, msamiati mmoja mpaka tukapiga kelele. Nafikiri bahati nzuri wameutoa, ulikuwa unaleta tusi. Lakini kwa Kiswahili sasa hivi kina umuhimu, kwa sababu radio station nyingi sana ziko nje za Kiswahili, Arabuni, si Japani, Irani, wapi. Kwa hivyo kuna umuhimu sana. Mimi nafurahi baraza la Kiswahili linasaidia sana, liendelee na kazi hiyo. Lakini vile vile na huko vioni na wapi, na wale ambao wanachangia sana Kiswahili,
Tumeona hata rais mwaka jana, mwaka gani, alimtunukia Mheshimiwa Ahmed Seif Khatibu kwa sababu ya aliimarisha Kiswahili, na wako wengine vile vile wanaendeleza. Na mimi nafikiri ni muhimu. Mimi kama mwandishi wa habari napenda sana kutumia Kiswahili, lakini pia panapobudi natumia Kiingereza, kwa sababu mfano nimeandika moja katika waandishi wa kitabu cha historia ya vyombo vya habari vya Zanzibar kuanzia karne ya 12. Nimeandika kwa Kiingereza kwa sababu nafikiri ndio kwanza ilitakiwa Kiingereza, alafu baadaye itatafsiriwa. Unajua ile ilikuwa sponsored na Baraza la Habari, ambalo hili baraza mwaka jana mimi lilinitunukia tunzo ya juu ya habari. Ni tunzo ya juu, hii ni Excellence in Journalism Lifetime Achievement. Na hiyo wamenitunukia kwa sababu ya kazi yangu niliyoifanya nilipokuwa chuo cha waandishi wa habari. Hapa nilifanya utafiti wa mwanzo uliofanywa juu ya magazeti ya Zanzibar zaidi ya 50 katika kipindi kirefu kuanzia 1902. Sasa hiki kitabu na vile vile wamesponsor Baraza la Habari, na mmoja katika waliokabidhiwa nimekabidhiwa mimi, nimeandika chapters nyingi. Kwa hivyo hivi sasa mimi naandika, niko katika kuandika kitabu chengine inahusiana na mambo ya tamaduni, lakini hiki naandika kwa Kiswahili. Kiswahili. Sijui lini kitakuwa tayari, nakwenda kidogo kidogo, chapter ya mwanzo chamaliza, chapter ya pili karibu, hizi zitakuwa kama chapters 8 kidogo nakwenda, sababu na umri wangu nataka nijikute najishughulisha. Kwa sababu miaka 72 sio maskhara. Ukae tu. Sasa ukikaa na kitanda kinakwambia njoo lale. Na ukikaa anakuambia kiti kaa. Kwa hivyo utajikuta baada ya muda huwezi kufanya chochote. Si mkono, si mpaka kichwa chako kina kinalala. Siti Biti Sadi ni mwanamke mmoja ambayo anastahiki sana kupata sifa, kwa sababu kwa wakati ule yeye ndo alikuwa mwanamke aliyotoka hadharani kuweza kuimba tarabu. Tarabu ilikuwa inaonekana iko mjini, mji mkongwe, kwa sababu ndio ilikuwa iko ng'ambo, kulikuwa hamna tarabu, kulikuwa na vigoma tu hivi vidogo vidogo. Kwa hivyo wanaotaka tarabu wende mjini. Lakini Siti alianza kuimba tarab na alianza kwa Kiswahili. Ndio hicho unasema Kiswahili muhimu. Siti ana umuhimu wake kwa sababu ile tarab ya Kiswahili alianza yeye. Hao wengine wote mjini walikuwa naimba nyimbo za Kiarabu zilizotoka Masri au music ya Kiarabu, anapiga tu hivi, lakini ilikuwa haingi Kiswahili. Baada ya Siti kuimba Kiswahili, tena na wao ndio wakaanza tena kutia music ya Kiarabu na music yao, wakaanza kutia Kiswahili. Siti alikuwa mwanahabari. Mwanahabari kwa sababu alikuwa anazungumzia matukio, limetokea jambo fulani, yani alizungumza. Na kwake kuna watu waliofanya utafiti wanasema kwamba ilikuwa asubuhi watu wanakwenda kumpelekea information hii. Pale kuna nyimbo ile kaimba Siti Kijiti. Kijiti ambapo huyu ni mgeni alitoka Dar es Salaam akapokewa, wakamchukua Magomani, sio Magoguni, akaonekana amefariki. Akaiimba ile. Lakini pia aliwasugu wale wana sheria. Kwa sababu katika ile nyimbo kaeleza kwamba kijiti kavuka mto, mashahidi wamezama. Kwa hivyo inaonekana hii corruption ilikuwa tangu zamani. Na mambo mengine mengi alikuwa ameyaimba, ambayo baadaye nyimbo zake nyingi alikuja kuimba Bikidude, naye Bikidude akapata kuzieneza dunia nzima. Yes, Siti alirekodi mwaka 1928 akaenda kurekodi India.
Kuna jamaa moja Abdul Hakim alifanyia bango, alikuwa anauza rekodi pale Zanzibar. Lakini huyu Kidude alitembea duniani nchi nyingi sana. Kwa hivyo aliwakilisha sana. Naye asifiwe, kwa sababu hata Bikidude naye alikuwa haimbi nyimbo zake, alikuwa anaimba nyimbo za Siti. Ni nyimbo moja tu ambayo tulijaribu sisi wakati ule Twinkling Stars kuweza kuirekebisha kidogo, ilikuwa Mhogo wa Jang'ombe, ikapigwa kistaili ya kisasa kidogo. Mohamed Yasi akasema hii nyimbo wacha tuipige ili tuchupatisha tabu. Miezi mitatu mizima kukumbuka hawezi, yeye anakumbuka zile zile tu za zamani. Ndio maana Bikidude kashindwa kutungiwa nyimbo, angalikuwa na nyimbo nyingi sana, lakini kukumbuka si rahisi kwake, ngumu sana. Lima nyimbo moja Zanzibar, lakini kwa Kiingereza The Paradise Island, alafu nyingine Tumbembeleze Pendo. Sauti ya Unguja mara nyingine wanazitia hizi. Mpenzi nibembeleze kwa huba zako wazizi, wengine wasipatize raha zako pubazi, moyoni mwako nijase kwa rahata simanzi, moyoni mwako nijaze kwa rahata.